Hallelujah.
matamanio yake ni wewe uinuke uangaze. Uingie katika viwango vingine. Chochote ambacho sio cha kiungu ndani ya maisha yako. Tunakiondoa saa hii katika jina la Yesu Kristo. No power of the enemy can survive. No weapon of the enemy can survive. Itakuwa ni bure tu kukaa katika hii dunia.
Thank you.